Hakuna wakati mmoja
tulisi mama na mama na mimi sasa ni shosho tukajizibishana vile wa mama anatupiana maneno hii nikashukuru wakati nienda shule hatujapigana Bwana Yesu asifiwe Amen. Kwa hiyo kila mtu ana weaknesses zake hakuna mtu ambaye hana challenge zake hii ni kujichunguza nikiwa mimi nina hiyo hali katika kanisa niondoe kwa yaani mwa kile kibaya utupe upande kile kizuri Bwana Yesu asifiwe Amen. Barikiwa na Mungu sijui